بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت، ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tunaendelea na darasa yetu ya somo la al-aqida, aqida ya ahli sunnah wal jamaa, aqidatus salaf, kupitia kitabu القواعد المثلى في صفات الله تعالى وأسمائه الحسنى، جاء الشيخ العلامة محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى. تكيوى بعد تقول الفصل الثالث، فصله ينزمزمزيا قواعد في أدلة الأسماء والصفات، مسنجي كتك دليلي، مسنجي دليلي ذا أسماء ذا الصفات. نليو الشيخ رحمه الله تعالى أنا يدلي كباتلشة أو كوليزي أو باتيلي ومذهب يا أهل التفويض أو المفوضة أهل التجهيل الذين يجهلون الرسول صلى الله عليه وسلم والصحابة في هذا الباب. نسأل الله لنا ولكم العافية والسلام. نعم، اقرأ. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا اغفر لنا ولشيخنا ولوالديه ولمشايخه وسائر المسلمين. قال العلامة محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى في كتابه القواعد المثلى في صفات الله تعالى وأسمائه الحسنى، قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى في كتابه المعروف بالعقل والنقل الجزء الأول صحيفة 16 بعد 100 المتبوع على هامش منهاج السنة. وأما التفويض فمن المعلوم أن الله أمرنا بتدبر القرآن وحضنا على عقله وفهمه، فكيف يجوز مع ذلك أن يراد منا الإعراض عن فهمه ومعرفته وعقله؟ إلى أن قال: وحينئذ فيكون ما وصف الله به نفسه في القرآن أو كثير مما وصف الله به نفسه لا يعلم الأنبياء معناه، بل يقولون كلاما لا يعقلون معناه. قال: ومعلوم أن هذا قدح في القرآن والأنبياء، إذ كان الله أنزل القرآن وأخبر أنه جعله هدى وبيانا للناس، وأمر الرسول صلى الله عليه وسلم أن يبلغ البلاغ المبين وأن يبين للناس ما نزل إليهم، وأمر بتدبر القرآن وعقله. ومع هذا فأشرف ما فيه وهو ما أخبر به الرب عن صفاته لا يعلم أحد معناه، فلا يعقل ولا يتدبر، ولا يكون الرسول بين للناس ما نزل إليهم ولا بلغ البلاغ المبين. وعلى هذا التقدير فيقول كل ملحد ومبتدع: الحق في نفس الأمر ما علمته برأيي وعقلي،
وليس في النصوص ما يناقض ذلك، لأن تلك النصوص مشكلة متشابهة ولا يعلم أحد معناها، وما لا يعلم أحد معناه فلا يجوز أن يستدل به، فيبقى هذا الكلام سدا لباب الهدى والبيان من جهة الأنبياء، وفتحا لباب من يعارضهم ويقول إن الهدى والبيان في طريقنا لا في طريق الأنبياء، لأننا نحن نعلم ما نقول ونبينه بالأدلة العقلية، والأنبياء لم يعلموا ما يقولون فضلا عن أن يبينوا مرادهم. فتبين أن قول أهل التفويض الذين يزعمون أنهم متبعون للسنة والسلف من شر أقوال أهل البدع والإلحاد. انتهى كلام الشيخ، وهو كلام سديد من ذي رأي رشيد، وما عليه مزيد رحمه الله تعالى رحمة واسعة، وجمعنا به في جنات النعيم. نعم، يقول رحمه الله تعالى في بطال مذهب أهل التفويض الإمام الشيخ محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى katika kuyabatilisha madhhab inaitwa madhhab ya ahli at-tafwid. Akataja maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah yaliyomo kwenye kitabu kinachoitwa Daru Ta'arud al-Aql wan-Naql, maneno maarufu au kitabu maarufu kilichojaa maneno mazito yenye hoja zenye nguvu katika kuyatetea madhhab ya ahli sunna na kubainisha madhhab ya ahli bid'ah. Miongoni mwa watu wa bid'a ambao wameeleza na kubatilisha madhhabu yao ni hao wanaitwa ahli tafwid. Kina nani ahli tafwid? Al-mufawwida. Na kwa nini wameitwa al-mufawwida? وبضدها تتبين الأشياء أو تتميز الأشياء. كجوا كجوا مجاكي دمام هو نبيريك. مذهب يا وات وتفويض تيلزكم إفانا لكي كنا رسائل زي ما عندك بل ينشون يوم يليزها بزمان يكوس مفوضة لكي ناني نجي ياو لإيبي لكي كنا رسائل خاصة pia zimeeleza jambo hili. Sasa katika sura ya Takrib kuna mifumo mitatu au manhaji tatu katika suala la al-asma'u was-sifat. Katika upande wa kuthibitisha sifa pamoja na kufahamu maana zake na kuwa ndio aliyokusudiwa, kuna madhehebu tatu. كنا مذهب يا أهل التأويل المعطلة ونيتو أو أهل الكلام أو المتكلمين، مذهب هيو يكيونغوزنا جهم بن صفوان نكون لك الجهمية، وكفوتي ونا واصل بن عطاء نوفوسواكي ونيتو المعتزلة na matawi yao ambayo yamezalikana katika itizali kama vile ashaira na al-maturidiyya wafuasi wa Abu Mansur Muhammad bin Muhammad al-maturidi. Hawa ni ahlu at-ta'wil. Zinapokuja nusus zinazozungumzia majina au na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, wao hawachukulii kwa ile dhahiri yake vile inavyofahamika katika akili, hawachukulii maneno katika dhahiri yake, ndio wanakimbilia kwenye kule ta'wili kwa maana ya kiistilahi, wanapeleka kwenye ta'wili ya maana ya kiistilahi. Kuchukua maneno hayo, kuna ta'wili
kwa maana ya kiistilahi, kwa istilahi ya wanawachuoni wa usul, kwa maana neno lile wanaletea tafsiri kinyume na vile linavyofahamisha. Kwa mfano, inapokuja aya kama wajaa rabbuk walmalaku saffan saffa, wajaa rabbuk, na atakuja mula wako, atakuja mula wako, kuja kwa lafzi la madhi lakini maana yake ni mustakbal, kama vile ata amrullah. Na baadhi ya nususi zilizokuja kwa maana ya mbele, kwa hiyo wao wakaichukulia wajaa rabbuk, wanasema hapa na atakuja mula wako, sema haji. Kwanza wanakanusha, sema haji, haiwezekani kuwa yeye atakuja. Haya maana yake nini? Wanasema wajaa amru rabbik, ta'wil. Kwa nini wakimbilia huko? Wanasema kwa sababu ukithibitisha kwamba Allah anakuja utakuwa ushamfananisha na kiumbe. Kwenye nini? Kwa sababu utaonyesha kwamba yeye ni jisim, ni kiwiliwili kinachohama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na hiyo ni sifa ya hawadith. Wakaleta maelezo mengi, lakini kwa ufupi wanasema haji. Thumma stawa ala al-arsh, kisha Allah akawa juu ya arshi. Sawaa lam yastawi ala al-arsh bal istawla, Allah hakuwa juu ya arsh bali ameitawala arsh. Kwa sababu tukisema iko juu ya arsh tutakuwa tumempa upande, na tukimpa upande basi na maana ni jismu, na hizo ni sifa za hawadith, vitu vyenye kuzuka. Yanzilu rabbuna tabaraka wa ta'ala, kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, anashuka mola wetu tabaraka wa ta'ala. Wanasema la yanzil, kwa nini? Tanzilu rahmatu, inayoshuka ni rehma yake, sio Allah. Sasa hii inaitwa ta'wili, kwa maana ya istilahi zile za kiusuli. Kwa kuna kundi la baadhi ya watu wanaojinasibisha na Uislamu wanazichukulia zile nusus za sheria wanazipeleka kwenye ta'wili. Tumesema kundi la nani hilo? La Jahmiya, ambayo linaongozwa na Jahm bin Safwan, na ni kundi la Wasil bin Ata, kundi la Mu'tazila linaloongozwa na Wasil bin Ata, na pia ni kundi la watu wanaoitwa Ashaira, wanaodai wanamfuata Abu al-Hasan al-Ash'ari, na kundi la Al-Maturidiyya wanaodai wanamfuata Abu Mansur Muhammad bin Muhammad al-Maturidi na wengineo katika ahli al-kalam. Kwa kuna kundi hilo. Kwa hiyo aya utakapotaja au hadithi inamsifu Allah, yadhhaqu rabbuna ta'ala, la yadhhaqu وغضب الله عليهم لم يغضب الله بغضبك حاجه بغضبك الله ولا تفسيري كما انا تفوتي كل صفه اما فعليه او صفه ذاتيه خبريه وهو يفني تاويل ونيتوها ketika معنى yake asli ولا خالف مذهب السلف بسبب السلف تابعين اتباع التابعين ومن قبلهم من الصحابه كانوا يثبتون الأسماء والصفات على ما جاءت به النصوص ديفو لوفاني رحمة الله تعالى عليهم لكي واو رجل تأويل ساسا كنا مذهب ينجين إلي توكيا نتيجة مذهب هاي تأويل ولبونا واو هو تأويل لمذهب أهل الكلام لو ينجينيو كتك واتو وبطوفو na wakakithirisha maneno katika masuala ya asma wa sifat, wao wakapita mrengo mwingine ambao tutauzungumzia leo hapa. Wao wakasema sasa tusiingie katika kufanya ta'wili, sisi tuishie katika sehemu moja tu, tuseme hivi, Allahu a'lamu bi muradi bidhalik. Kwa mfano, ikija aya inathibitisha kuwa Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa, Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa, kwa Allah mwingi wa rehma yuko juu ya arsh, wanasema tathibitisha hivyo hivyo, lakini maana yake sisi hatuijui. Maana yake hatuijui nini maana Ar-Rahman al-Arsh istawa? Allahu a'lam bi muradi bidhalik. Ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib, wasema na'am, lakini maana yake hatuijui. Allahu a'lam bi muradihi
بذلك، ليس كمثله شيء، الله أعلم بمراده بذلك. سيسي يتجوي نوالا متونس صلى الله عليه وسلم هجوي نوالا هكبينيش. Kwayo wao wanaegemeza elimu ya maana ya maneno haya kwa Allah, yeye ndiye anayejua, sisi hatujui. Wakaitwa mufawidha, kwa maana ile wa ufawidhu amri ila Allah, na liegemeza jambo langu kwa Allah. Kwa wao wakaegemeza elimu na ujuzi wa maana ya matamko hayo kwa Allah, wakaitwa al-mufawidha. Itlaqi hii kidogo ni fadhfadh, lakini wengine wanaita ahlu tajhim, watu wa kuwatia ujingani as-salaf, kwa sababu wanawatia katika ujinga masahaba na mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam, kwamba wote hawajui, ndio maana akaitwa ahlu tajhim. Kwa hiyo wakaacha baadhi yao madhhabi ya ta'wil na kutafsiri maandiko ya kisheria yanayohusu sifa na majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuyatafsiri maandiko hayo, kuyatoa nje ile dhahiri yake. Wakaacha madhehebu hayo, wakafuata madhhabi ya tafwidh. Lakini wote ukiangalia asilimia kubwa ni katika madhhabi ya Ash'ariyya. Ash'ariyya, wengi wao ni Ash'ariyya, na msingi wao ni ule tuliotaja ambao amewekea Burhanu Laqani kwenye kitabu Jawharatu Tauhid. Burhanu Din Laqani alikusema, wa kullu nassin awhama tashbiha awwilu au fawwid warum tanziha. Nasi yoyote, andiko lolote litakaloleta dhana ya kumfananisha Allah, basi wewe lifanyie ta'wili. Ukiwa jaa rabbuk sema la yati, la yaji'u, yanzilu rabbu la yanzil bal tanzilu rahmatu, wajaa rabbuka la yaji'u huwa bal yaji'u amruhu, haji yeye itakuja amri yake. Awil au fawwid au liegemeze kwa Allah, sema ukiulizwa nini wajaa rabbuk, na ukiwa tafsiri Qur'an ukifika kwenye wajaa rabbuka, sema hii aya hii Allah ndiye anajua maana yake. Si wajaa rabbuka jaa fi al-madhi jaa yaji'u, ha la rabbu la fahamika, saa Allahu a'lamu bi muradihi bidhalik, useme hivyo. Ndio baada ya maneno haya, awilhu au fawwid warum tanziha, nakusudia kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kuna madhehebu hayo ni madhhabi ya almufawwidha. Madhhabi ya ahlus sunnah wal jamaa yamepita katikati pale na yamesimama katika msingi wa sawasawa, wakathibitisha maandiko hayo na wakayabainisha maana yake, na kuwa maana yake inajulikana na mtume sallallahu alaihi wasallam amebainisha, na masahaba wamefahamu kadhalika, salaf waliokuja baada ya masahaba na tabi'in wa man ba'dahu, wote wamefahamu muradi wa kile alichokiteremsha Allah subhanahu wa ta'ala na alichokisema mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa maneno yamefahamika na hakuna chochote ambacho kilikuwa kimeleta utata kwao, kila kitu kilikuwa kiko wazi. Hivyo ndivyo walivyopita salaf, wakathibitisha maana ya sifa, wakathibitisha maana zile kama zilivyoelezwa, au maana ya nusus zinazofahamisha sifa, maana ya nusus, maana ya maandiko yenye kufahamisha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Wao wakazithibitisha na wakaziletea tafsiri yake ile ile, kitu ambacho wao wamekikanusha kwamba hicho sasa hatukijui ni alkaifia, kaifia ya kitu. Sasa hawa mufawidha wana ushahidi au wanatoa hujja, kwao inakuwa ni shubha. Wanatoa ushahidi kutoka kwenye Qur'an kama ndio dalili yao. Kwa nini nyinyi mnafanya hivyo, mnafanya tafwidhi na mnazungumza maneno hayo ya kwamba kila kitu kinachotajwa katika sifa za Allah ni mnakimbilia kwamba hakuna anayejua maana yake? Allahu a'lamu bi muradihi bidhalik wa nahnu la na'lamu ma'nahu, Allah ndiye anayejua maana yake katika hilo na sisi hatujui maana yake. Kwa nini mnakimbilia huko? Wao wanasimama wakatoa ushahidi
kwenye aya aya ile katika suratu Al-Imran wama ya'lamu ta'wilahu illa Allah kwa kisimamo cha pale na wengine uunga wakasema illa Allah warasikhuna fil ilm njia zote mbili ni sawa na wala si mshahidi kwa al-mufawwidha kwa sababu wao wametafsiri aya hii kinyume na walivyotafsiri salaf wao wanasema maana yake na hajui taawili yake isipokuwa Allah kwa hiyo hakuna mtu yeyote anayejua taawili ya ayati ambazo ni mutashabihat wao wakachukulia kwamba aya za sifat ni katika al-ayati mutashabihat aya zenye kutatiza maana maana zake haziko wazi wao wakachukulia hivyo kwamba hizi aya zilizokuja kuelezea sifa za Allah jalla wa ala ni aya zenye kutatiza maana zake kwa hiyo hakuna anayejua taawili yake na tafsiri yake isipokuwa nani Allah subhanahu wa ta'ala alafu warasikhuna fil ilmi yaqulun amanna bihi wale waliozama wakabobea kwenye ilmu wao husema tumeamini kullu min inda rabbina kwa hiyo wakachukua kwamba madhhab ya mufawwidha ni haya madhhab ya rasikhuna fil ilm na hakuna anayejua taawili ya hizo aya isipokuwa Allah lakini wakakosea kuhusu maana ya taawili ni nini wao wakatafsiri taawili nisikizeni kwa makini wakatafsiri taawili kwa maana ya kiistilahi iliyozuka na hali ya kuwa muradi wa taawili ni hakikatu al-amr wama yaqulu ilayhi ndio muradi wa taawili nini nakusudia Allah subhanahu wa ta'ala aliposema kwamba wama ya'lamu ta'wilahu illa Allah la hajui ta'wili yake ni hakika ya jambo lake kwa mfano sisi tuambiwa katika aljanna kuna jannatu min nakhilin wa a'nabin sawa kuna mabustani na mashamba ya mizabibu ya mitende kuna mizeituni kuna matunda mbalimbali kuna lahmu tairi huko nyama za ndege tujua zote maana yake au wewe ukiambiwa tende au mtende hujui maana unajua sawa hiyo ndio maana unajua maana yake lakini hakika tu unajua ile kaifia yake hiyo tende iliko peponi unajua kaifia yake la ya'lamu kaifiyatahu illa Allah kuna nijue ile kaifia yake isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala wajua kwamba kuna inab ziko inab zabibu wajua maana inab na ndio maana tukatajiwa khamru khamru yajulikana na ndio maana ikatajwa kwenye Qur'an havikutajwa vitendawili ya vitu tusivyovijua maana yake lakini hakika yake tuijua ndivyo hivi حديث نكتاه هنا الله سبحانه وتعالى أنا سيما كذلك الحديث القدسي أعددت العباد الصالحين ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلبي بشر لكن في بتاجه في تقوم جنايات وهو أهل السنة والجماعة وكتفسير آية تأويل wakatafsiri kwa maana ya hakika ya kile kitu kilivyo ndio maana yake na hii ndio tafsiri ya as-salaf sasa mushkili uko wapi mushkili uko kama vile anavyosema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala katika baadhi ya maneno yake kwamba mushkili uko katika tanzilu kalami al-mutaqaddimin bimafhumi al-mutaakhirin sawa huu ni mushkila mkubwa sana unawasibu baadhi ya watu wanataka kuchukua kuyaleta maneno ya watu waliotangulia ikiwa kama maneno ya masahaba na tabi'in bali katika hadithi bali katika Qur'an maneno yaliyotumika huko zamani sawa wakataka kuyatafsiri kwa ufahamu wa watu wa sasa kwani kwenye Qur'an hakutajwa neno sayyara sayyara nasema uhilla lakum saydul bahri ha وطعامه متاعا لكم
وللسيارة. سيارة VX سيو. ومفهوم يساسة كسما سيارة معناك جاري، لكن كوا معنا زمان لأركب زيو مسافرة وسفيري لمسافرة. ساسا شدة يكو كتكا كوا توبيدعة هو ولا تفسيري maneno ya kale lakini kwa ufahamu wa watu wa sasa, na hilo ni kosa. Kwa hiyo wakatafsiri tawili pale kwa maana ya istilahi ya usuliyin ambayo ilikuja ni hadith kusema ni sarfu lafzi lil ihtimali rajih ila al marjuh li dalili yaqtari bih. Hiyo ni istilahi ya mutaakhirin. Kisema tawil ni sarfu lafzi an al ihtimali rajih ila al marjuh li dalili yaqtari bih, ni kuligeuza, kulipondosha neno tamko, kulitoa katika ile ihtimali iliyokuwa na nguvu, kulipeleka katika ihtimali iliyokuwa imezidiwa nguvu pamoja au kwa dalili inayoambatana nayo. Hii ni moja katika alfaz ya taarifu ya neno tawili. As-salaf walikuwa hawajui tawili kwa maana hii. As-salaf hawakuwa wakijua tawili kwa maana hii, bali wao walikuwa wakijua tawil tafsiru ma yaulu ilayhi shay, ni tafsiri ya kile ambacho kitu hurudi hapo, yani hakika ya kitu. Wao walikuwa wakifahamu tawil kwa maana hiyo. Kwa hivyo tawil ni hakika ya ile jambo lenyewe lilivyo, naposema wa ma ya'lamu tawilahu illa Allah. Sawa, hakuna anayejua hakika yake jambo hili isipokuwa nani? Allah. Hal yanzuruna illa ta'wila, hawangojei isipokuwa ile hakika yake. Yauma yati ta'wiluhu, siku itakapokuja hakika ya hilo jambo. Sawa, ta'wilu hakika kile kitu, ubainifu wake. Dhalika khairun wa ahsanu ta'wila, ta'wili pale kwa maana ya natija na matokeo yaliyokuwa mazuri. Hilo ndio jambo la kheri na lenye maana au tawili iliyokuwa nzuri. Na ndio maana Imam al-Mufassirin Ibn Jarir al-Tabari rahimahullahu ta'ala, yeye mara nyingi hutumia ibara hii kwenye tafsiri yake akisema, wa amma ma'na at-ta'wil ha au qala ahlu at-ta'wil, na maneno kama hayo, mfano wa ibara kama hizo wamesema watu wa ta'wil kwa maana ahlu at-tafsir. تأويل كما أنا ما يقول إليه الشيء إلي حقيقة يا جامع يمين. وتأويل كما أنا تفسير يبين كتك ما أنا صحيح أمازو السلف القوى وكستمية. أما تأويل كما أنا هي متأخرين ما أنا هي هيكون يلكان اسمه بعد أحد السلف. تسوى وكتفسير آية هي kwa maana ya mafuhumi ya watu waliokuja baadaye. Nimeona nitoe maelezo kuhusu jambo hili. Lakini ahli sunnah wal jamaa wao wakasimama katika msimamo wa kuthibitisha sifa na kadhalika kuyathibitisha maana yaliyobebwa na nususi za sifa hizo, na wakisema kwa maana zake zinajulikana, na tusichokijua sisi ni kaifia. Na ndio maana imepokewa kutoka kwa Rabia, Rabiatu Rai, na pia imepokewa kutoka kwa Malik, al-Imamu Malik, Imamu Dari al-Hijra, kauli iliposema al-istiwa'u ma'lum wal-kayf majhul. Istiwa' ni ma'lum, inajulikana maana yake. Ukisema istiwa' maana yake ni al-irtifa', al-ulu wal-irtifa', maana istiwa' ni ma'lum, ay ma'nahu. والكيف مجهول لا كيف سيجي كجولكانا كوي كيفية حويجو السلف كيفية سيفة الله السلف ولا ونادام أحنا ونادام ويوتي لكوان يجوا كيفية سيفة الله سبحانه وتعالى يهي مجد يعني يجوا هيلين دلو أمالونا لزلومزا السلف كوي تفوتي كاجها بين السلف لما ذهب ياو كتك الأسماء والصفات بين يواو نكون للان أهل التأويل المتكلمين كتك جهمية المعتزلة الشاعرة
na maturidia. Na kwa upande mwingine ahlu tafwidhi wa tajhil, hawa madhehebu yao ni nyingine, wao wanasema maana zake hazijulikani. Kila unapotaja aya inayohusu sifa za Allah hatujui maana, anayejua ni Allah subhanahu wa ta'ala. Je, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ndio? Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam hajui? Kwa masahaba, ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hajui, masahaba watakuwa pia hawajui, na watakaokuja baada yao hawajui. Kwa aya hizi hazikufahamika maana yake. Haya, sasa tuangalie kwenye kitabu. Baada ya maelezo haya kama yameeleweka sawa, قال شيخ الإسلام ابن تيمية في كتابه المعروف بالنقل بالعقل والنقل. أمسما شيخ الإسلام ابن تيمية كتب كتاب شاك معروف أو شيء كنولي كان وقيل لا العقل والنقل كتاب كنا شويتوا درء تعارض العقل والنقل كتاب شاكي كتاب معروف الصفحة 116 كتك أكراسة وميموجة نكومي لستة الجزء الأول كتك جزء يكوانز المطبوع على هامش من هذه السنة كتاب شاكي كتابيشوا kwenye Hamish kando kando ya kitabu Minhaji Sunna, zile chapa za zamani, yale machapa makubwa ya zamani, maandishi yake madogo kabisa, pameandikwa vitabu viwili pale kwa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah mahali pamoja, katikati pale pameandikwa kitabu Minhaji Sunna, humu pembeni kimeandikwa kitabu Daru Taarud. Kwa pale vitabu viwili kwa pamoja kimekuja katika mijalid minne mikubwa. Kwa hiyo kitabu hicho ametaja kwamba kiko katika Hamish ibn Haji Sunna. Amesema nini? Anasema wa amma tafwid. Amma tafwid. Amma tafwid. Yaani madhhab ya kuegemeza ilmu ya maana ya sifa au elimu ya maana yaliyomo katika maandiko ya sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. مذهب هاو يتفويض. فمن المعلوم أن الله أمرنا بتدبر القرآن. كوين أبو فهميك كتك يجيكو فهميوا يعني إن أبو فهميك لكوان ما الله أميتو أمريش أسيس كويزنجتيا قرآن. الله سبحانه وتعالى أميتو أمريش كويزنجتيا قرآن. نهيف الليم kuzisoma ayat utaona Qur'ani imeteremshwa, liyadabbaru ayati, ili watu wazizingatie aya zake, bali akawafanyia dhambi na kuwalaumu watu ambao hawazingatii aya. Afala yatadabbaruna al-Qur'an, kwa nini hawaizingatii Qur'an? Am ala qulubin aqfaluha, au pada kwenye nyoyo zao, juu ya nyoyo zao kuna kufuli, kwa hiyo wazingatii Qur'an? Aya zinasoma wao wazingatii. Kwa hiyo suala la kutokuizingatia Qur'an ni kosa. Kwa hiyo anasema hapa, inavyofahamika ni kwamba Allah ametuamrisha sisi tuizingatie Qur'an, na hilo ni kweli. Mukaddima huo msihi wa hadhara ala aqlihi wa fahmi, na akatuhimiza sisi, hadha ya huddu sawa, akatuhimiza sisi, ala aqlihi wa fahmi, juu ya kuifahamu Qur'an. Aqli na fahamu kwa maana moja, juu ya kuifahamu Qur'an, kwamba sisi tunatakiwa tuifahamu Qur'an. Mukaddima huu. Sasa ikiwa tumeamrishwa sisi tuzingatie na tuifahamu Qur'an, fa kaifa yajuzu maa dhalika أن يراد منا الإعراض عن فهمه ومعرفته وعقله. بس يتجوز فيبي فما ينهى يتجوز فيبي سيسي كتكيوا كبوزا كفهام كفهام نكويجوه القرآن يتجوز فيبي فكيف يجوز
itajuzu vipi itajuzu vipi itafaa maadhalika pamoja na hilo na kuhimizwa kuwa watu waifahamu ayurada minna kutakiwa sisi al-i'radu an fahmi kupuuza kuifahamu hiyo Qur'an wa ma'rifati na kuijua Qur'an wa aqlihi na kuitambua Qur'an itawezekana vipi ni jambo lisilowezekana itakuwa kuna talaku huku tumehimizwa tuzingatie na tuifahamu na kule tunatakiwa tusiifahamu tupuuze kufahamu mambo haya mawili itawezekana vipi haiwezekani akaeleza maneno yake ila anqal mpaka akafikia kusema fi safha 18 baada al 100 katika safha ya 118 akasema wahina idhin na kwa hapo wahina idhin na kwa wakati huo fayakunu ma wasafa Allahu bihi nafsa fi alquran itakuwa yale ambayo Allah ameisifu kwayo nafsi yake itakuwa yale ambayo Allah ameisifu nafsi yake kwa hayo ndani ya Qur'an au kathirun mimma wasafa Allah bihi nafsa au yatakuwa mengi katika yale ambayo Allah ameisifu kwayo nafsi yake la ya'lamu al-anbiya'u ma'nahu mitume watakuwa hawajui maana yake kama ikiwa tumeamrishwa sisi tusipuuze kufahamu maana yake basi itakuwa mitume nao hawajui hata maana yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amejisifu kwayo bali yakulun kalaman la yaqiluna ma'naha bali watakuwa hao mitume wanazungumza maneno ambayo hawayafahamu maana yake ahlu tafwidhi ndivyo wanavyosema hivyo kwamba hata mtume sallallahu alaihi wasallam ukimuuliza bali yadahu mabsutatan bali mikono yake miwili Allah yeye kukunjuliwa ukimuuliza nini maana yake basi mtume atakujibu ma adiri mimi sijui maana yake au istawa ala al-arsh ukimuuliza nini maana yake atakwambia ma adiri ya Muhammad wa anta ya Muhammad taqul inna Allah yanzil ila as-sama'i ad-dunya ma ma'na yanzil yaqulu ma adiri mufawwida wao wanafikia kusema hivyo kwamba hata mtume sallallahu alayhi wasallam ukimuuliza kuhusu inna Allah yanzilu ila samai dunya hakika Allah anashuka katika mbingu kwenye mbingu iliyo karibu na dunia nini maana yake maana yanzilu anasema mtume mimi sijui nimeambiwa tuniseme mimi lakini sijui maana yake wao wanafikia kusema hivyo qal akasema Sheikh al-Islam wa ma'lum أن هذا قدح في القرآن والأنبياء لأنه فهميك لكوانا هكو نكو يجيروه القرآن نكو يكسوه القرآن نكو يكسوه متومه إذ كان الله أنزل القرآن وسباب الله عم يترمش القرآن إذ كان الله أنزل القرآن وسباب الله عم يترمش القرآن وأخبر أنه جعله هدى وبيانا للناس na akaelezea kwamba ameifanya hiyo Qur'an kuwa ni mwongozo na ni ubainifu kwa watu ameeleza ile kwenye Qur'an kwamba hii Qur'an ameileta kuwa ni mwongozo na ni ubainifu kwa watu wa amara rasula ayubaligha albalagha almubin na akamwamrisha mtume sallallahu alayhi wasallam afikishe ufikisho wenye kubainisha wa yubayina linnas ma nuzila ilayhim na wabainishie watu kile kilichoteremshwa kwao wa amara bitadabburi alquran na akamrisha kuizingatia quran wa aqlihi na kuifahamu quran wa ma hadha na pamoja na hili fa ashrafu ma fihi kitukufu zaidi kilichomo ndani ya quran quran ina ayati nyingi na masaili mengi jambo tukufu zaidi lililomo ndani ya Qur'an wa huwa ma akhbara bihi ar-rabb wa sifati nacho ni kile ambacho au lile ambalo Allah amelielezea kuhusu sifa zake hicho ndio kitu kitukufu zaidi la ya'lamu ahadun ma'nahu kitu hicho sasa hakuna yeyote aliyejua maana yake kwa mujibu wa madhhabi ya mufawwidh
hakuna yoyote anayejua maana ya kitu hicho. Fala yuqalu wala yutadabbar, kitu hicho hakifahamiki wala hakizingatiwi. Wala yakunu ar-rasul sallallahu alayhi wasallam bayyana lin-nas ma nuzila ilayhi, na wala hawi mtume sallallahu alayhi wasallam amewabainishia watu kuwa amewabainishia watu kile kilichoteremshwa kwao. Wala ballagha al-balagha al-mubin, wala hakuwa amefikisha ufikisho uliokuwa dhahiri ulio wazi au wenye kubainisha. Wa ala hadha at-taqdir, na tuendapo juu ya makadirio haya, tuendapo kwenye makadirio haya, fayaqulu kullu mulhidin wa mubtadi', ataweza kusema kila mulhid, kila mwenye kupinga kumpinga Allah na kila mzushi, atasema nini? Alhaqqu fi nafsi al-amri, haki katika hakika ya jambo. Mani ile ambayo alimtuhu birai, nimeijua mimi kwa rai yangu, wa akli na akili yangu, ni mlango unawafungulia mulhidun, watu wenye kumpinga Allah na kuzipinga aya za Allah, na mlango unawafungulia mlango wazushi wenye kuzua katika dini ya Allah, waseme kwamba haki kwa hakika ya jambo ilivyo ni ile niliyoijua kupitia rai yangu na akili yangu. Ukishaufungua mlango huu, ina maana uwafungulia watu hawa, watu wa bid'a na watu wa matamanio, waseme maneno haya. Wa laysa fi nususi ma yunaqidhu dhalik, na hakuna katika maandiko chenye kupingana na hilo. Li anna tilka nususa mushkilatun mutashabiha, kwa sababu nususi hizo, maandiko hayo, ni yenye kutatiza, yasiyofahamika maana. Maandiko yaliyokuja maana yake hayafahamiki na ni yenye kutatiza. Anasema, labda nimalizie alafu nifafanue kama itakuwa haijaeleka. Wala ya'lamu ahadun ma'naha, wala hakuna yoyote anayejua maana yake. Yani hii ni lazima ya maneno yao, maneno yao yanalazimu kwenye hili kwamba sasa wewe umejuaje haki? Nakwambia haki nimejua kwa sababu ya akili nilionayo, si kwamba akasoma kwenye Qur'an akajua kwamba Allah anasifiwa kwa sifa hii. La, zile aya zinazoelezea sifa za Allah hazifahamiki, hakuna mtu anayejua maana yake. Kwa hiyo sisi tumeyajua haya haya ya kuwa Allah yuko kadha, yuko hivi na sifa yake ziko hizi na hizi na hizi, tumeyajua hayo kwa sababu ya akili na rai tulizo nazo. Na ndivyo ilivyo, ikiwa kama aya zifahamike alafu tumekuwa Waislamu tunaamini sifa za Allah, tumezijuaje hizo sifa wakati aya zenyewe hazijaeleza, hazifahamiki, hadithi zenyewe hazikueleza hivyo? Tumejuaje? Kwa akili zetu. Kwa hiyo kujua hizo sifa kwa kutumia akili zetu na rai zetu tukajua hivi tulivyo, jambo hili halipingani na Qur'an wala halipingani na sunna sahiha. Kwa nini? Kwa sababu zenyewe hazifahamiki. Umeelewa? Mnaelewa tunachokisema? Maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah yametajwa kwa maana hii, kwamba hawa mufawidha hawa madhehebu yao ni mbaya sana kiasi ambacho inafungua milango kwa watu wa ovu waichezee dini, wayachezee maandiko, wazushe katika dini, kwa madai ya kwamba aya na hadithi zilizokuja kumwelezea Allah maana zake hazifahamiki na hakuna yoyote anayefahamu mpaka Mtume SAW mwenyewe hafahamu. Sasa utauliza, wewe unayesema hivyo umejuaje? Sasa jawabu lake itakuwa kajuaje? Kwa kusoma Qur'an? La, Qur'an haifahamiki. Atakuwa kajua kwa njia gani? Kwa akili yake na kwa rai yake. Sasa kama kajua kwa akili yake, usimlazimishe yeye afuate rai yako, kwa sababu hiyo rai yake na akili yake haijapigana na Qur'an. Qur'an haijaweka wazi, haijafafanua, Mtume SAW hajafafanua. Kwa hiyo utamwambiaje kwamba kakhalifu kitabu na sunna, kwamba wewe umezusha, umekhalifu kitabu na kipi? Kitabu kipi? Sunna ipi? Ukimsomea aya Ar-Rahmanu Allahu a'lam bi muradi min dhalik, hakuna mtu anayejua maana yake.
bal yadahu mabsut. Hapana, huelewi, hakuna mtu anayejua maana hii. Sisi tunatumia akili kwa kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wao wakatanguliza almuqaddimatu alaqliya almantiqiya, kuifanya kuwa ndio dalili ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana hata wote watu wa bid'a kuanzia ashaira na kurudi nyuma walioingia katika ilmu al-kalam wanasema dalili ya kwanza kabisa yenye nguvu kuliko zote ni al-aql wan-naql. Hiyo ndio dalili namba moja, ni andiko lililokuwa limekubaliana na akili, uqulul bashar, akili zao wao. Wakisema akili wanakusudia ni ile misingi walioitengeneza kupitia ilmu za falsafa na ilmu ya mantiki, ndio nakusudia akili. Si kwamba eti wewe utakaa tu na akili, kuna akili nyingi, lakini hujui ile misingi yao walioweka, bado wewe huna akili. Sawa, ili uambiwe wewe na akili mpaka ujue ile elimu yao wao ambao wameiweka, ikawa wewe waitumia, waambiwe wewe sasa una akili, una uwezo wa kutumia akili. Lakini maadamu wewe hujui ile misingi walioweka wao na kanuni walizoziweka katika elimu ile, elimu ya mantiki na falsafa, wewe bado huna akili. Sawa. Kwa hiyo ili dalili iwe na nguvu zaidi, iwe aya ya kubaliana na misingi ya kifalsafa walioiweka wao. Ndio maana wakasema dalili ya kwanza ni al-aql wan-naql. Kisha dalili ya pili, kama ikiwa al-naql haiku, basi dalili ya pili ni al-aql, akili. Na dalili ya tatu ni an-naql, ndio maandiko yanafuata baadaye. Na kama aya au hadithi, maandiko yani, yakipingana na akili zao, sawa, na ile misingi walioiweka, basi al-aql muqaddamun ala an-naql, akili itatangulizwa juu ya andiko. Unaelewa? Haya ndio madhhabu ya Shaira, madhhabu ya Al-Maturidiyya, Mu'tazila, Jahmiyya na kurudi nyuma humo katika watu wa bid'a. Kurudi nyuma huko. Wakati wowote itakapokuja andiko linapingana na akili. Ukisema akili, si ile akili ya mwanadamu iliyosalimika ambayo haijachafuliwa, hakujafanywa taghsilu dimag, brain wash, haiko hivyo. Yani si akili ile wanayokusudia wao, wanakusudia akili ambayo tayari ishachafuliwa na misingi ya nini, ya falsafa. Tukwambia akili ikubaliana na jambo hili, kiakili jambo hili halikubaliki. Sio kwaona kwamba akatumia akili yake ya kuzaliwa, ni kwamba kuna misingi aliisoma ya kina Aristo na kina Aflatun, kina Plato na wengineo katika wanawachuoni wao wakubwa wa falsafa. Maadamu wao wameweka misingi fulani, akili yako ikipingana na misingi hiyo, wewe huna akili. Sawa, na akili yako haizingatiwi. Umeelewa? Na hiyo akili yao hiyo wanaoizingatia wao ina nguvu zaidi kuliko aya na kuliko hadithi, kwa sababu tutatazama aya inakubalika kiakili. Hii haikubaliki. Sawa, tutaweza juu kiakili, wanatumia mukaddimati zao. Unaelewa tunachokizungumza? Turudi katika maelezo ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, anasema wa ala hadha at-taqdir, na tuendapo juu ya takdiri hii, makadirio haya, fayaqulu kullu mulhidin wa mubtadi', atasema kila mwenye kuzipinga aya za Allah na kila mzushi atasema al-haqqu fi nafsi al-amri, haki ilivyo katika jambo, ma ni ile ambayo alimtu, nimeijua mimi, birai wa akli, kwa rai yangu na akili yangu, hiyo ndio haki. Walaisa fi nususi ma yunaqidhu dhalik, na hakuna katika maandiko kinachopingana na hilo. Lianna tilka nususa mushkilatun mutashabihatun, kwa sababu maandiko hayo ni yenye kutatiza, yasiyofahamika maana. Wala ya'lamu ahadun ma'nahu, la hapana yoyote anayejua maana yake. Wa ma la ya'lamu ahadun ma'nahu, na lile ambalo hakuna yoyote anayejua maana yake, la yajuzu an yustadalla bih, tafaa kusema hivyo, au wala yajuzu an yastadilla bih, la yajuzu an yustadalla bih,
halifai kutolewa dalili kwamba kufanywa nalo hilo ni dalili, hilo ni jambo lisilofaa. Fayabqa hadha alkalam saddan libadhi alhuda walbayan, anasema yatabakia maneno haya kuwa ndio kizuizi, saddan ndio kizuizi ya kumzuia libadhi alhuda, kuzuia mlango wa uongofu, walbayani na ubainifu, min jihati alanbiyai kutoka kwenye upande wa mitume, kwamba sisi tutakiwa tuchukue uongofu na ubainifu kutoka kwa mitume, maneno haya yatazuia jambo hilo. Hatuwezi sikuchukua mwongozo na kuchukua ubainifu kutoka kwa mitume. Ukitaja maneno ya mitume, hayo hayafahamiki maana yake. Kwa maneno haya yamekuja kuziba mlango huu na kuufunga mlango huu. Wa fathan libabi man yuaridhuhum, na yatabakia maneno haya kuwa ni ufunguo au ni ufunguzi wa mlango wa yule aliyepingana na wao. Wayakul, na watasema innal huda wal bayan fi tariqina la fi tariqil anbiya, hakika uongofu na ubainifu uko katika hii njia yetu, katika huu mfumo wetu, na sio katika mfumo au katika njia ya mitume. Tariq kwa maana ya manhaj na mfumo, sawa. Haki na uongofu na ubainifu utapatikana katika mfumo wetu wa kutumia akili na rai, na sio katika mfumo wa nani, wa mitume, wa kutaja maandiko kutoka kwa Allah kwa njia ya wahi. Liannana nahnu na'lamu ma naqulu, kwa sababu sisi tunakijua tunachokisema. Wanubayyinuhu bil adillati al-aqliyya, na tunakibainisha sisi kwa dalili za kiakili. Wal anbiya'u lam ya'lamu ma yaqulun, na mitume hawakujua kile walichokisema. Fadlan an yubayyinu muradahum, wachilia mbali kubainisha muradi wao, hawakubainisha muradi wao, wachilia mbali swala kubainisha muradi wa maneno yao, bali hata hawakujua wao wenyewe. Na ndio maana wakawa daima wao wanasema tariqatu salafi aslam wa tariqatu alkhalafi a'lamu wa ahkam, njia ya salafi imesalimika. Wakisema njia ya salafi, wanakusudia njia ya mufawidha, kwamba eti salafu walikuwa ni mufawidha, hawajui maana. Lakini njia ya khalaf, khalaf ni wale mutaakhirun waliokuja karne ya tano, kuanzia karne ya tano na kuendelea, wanaitwa alkhalaf mutaakhirun. Sasa hawa njia yao ina elimu zaidi, na ndiyo njia iliyokuwa na hikma zaidi. Maneno ya batil ambayo wanawachuoni wengi wameyabatilisha maneno haya, kwenye jumla ya kwanza ni maneno ya sawa, kwamba tariqu salafi aslam, njia ya salafu ndiyo ilisalimika. Ikikusudia ile njia ya salafu ya kweli, si ya mufawidha. Na maneno ya pili kwamba njia ya khalaf ndiyo alam ahkam, ni maneno ya batil yasiyofaa kutamkwa. Na miongoni mwa watu walioyajibu maneno haya ni al-Imam al-Hafidh bin Hajar katika Fathul Bari kwenye juzuu ya 13, ameyabadilisha maneno haya. Haiwezekani kuwa namna hii. Fatabayan anna qawla ahli at-tafwid, ikabainika kwamba kauli ya watu wa tafwid, alladhina yazumuna annahum muttabi'una lis-sunnati was-salaf, ambao wanadai kwamba wao ni wenye kufuata sunna na salaf, min sharri aqwali ahli al-bid'i wal-ilhad, ni katika maneno maovu zaidi miongoni mwa maneno watu wa bid'a na wenye kuzipinga nusus. Mwisho wa maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, intaha kalamu Sheikh, yamefika mwisho maneno ya Sheikh. Wa huwa kalamu sadidun, nao ni maneno ya sawasawa yaliyonyooka, min dhi ra'yin rashidin, kutoka kwa mtu mwenye rai iliyoongoka. Wa ma alayhi mazid, na hapana juu yake ziada. Rahimahullahu ta'ala, Allah amrehemu yeye, rahmatan wasi'a, rahma iliyokunjuka. Wa jama'ana bih, na atukusanye sisi pamoja na yeye, albauli kwa maana ma'iyyi. Wa jama'ana bih, na atukusanye sisi pamoja na yeye, fi jannati na'im, katika pepo za neema. Amin. Naam, al-adhan. Naam, insha Allah katika darasa itakayokuja tutakuja kusoma al-qaidatu rabi'a, kwamba dhahiru nususi ma yatabadaru minha ila dhihni min al-maani. Ni qaida muhimu, ukiifahamu
basi shubahati nyingi zinazokuja katika mlango huu wa asma wa sifat unaweza kuzijibu. Sheikh Ibn Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala ameweka hizi kawaid, laiti kama mwanafunzi talib al-ilm akizifahamu hizi kawaid na hii misingi akiifahamu vizuri kabisa, basi hakuna shubha miongoni mwa shubahati zenye kuenea kutoka kwa watu wa bid'a katika mlango wa sifa za Allah, asmaullah wa sifati, katika mlango huu shubha yoyote itakayoletwa kutoka kwao atakuwa ana majibu nayo, kwa sababu ana misingi madhubuti. Mtu anayedandia kutaka kujibu shubahati bila ya kuwa na misingi, basi kushindwa yeye ni jambo la kawaida, ndio jambo linalotarajiwa, bali yeye kuteleza na kuingia katika dhalal na kuingia katika khata ni jambo linalotarajiwa kwa mtu aina hiyo, kwa sababu ukikosa misingi hutaweza kufika salama. Ukikosa misingi katika dini yako, misingi katika aqida, misingi katika fiqhi, misingi katika hadithi, misingi katika tafsiri ya Qur'an, misingi katika kila fani, ukiikosa basi wewe ni muhanga wa wapotoshaji katika mlango huu. Huna misingi wewe ya sheria, basi watu wanaotaka kupotosha kupitia hiyo sheria watakupotosha wewe, kwa sababu huna misingi na wewe hutaweza kutofautisha baina ya haki na batili, na watu wa bid'a hawakuletei batili mahdhi, batili ya wazi kabisa. Wao wanachokifanya wanafanya yulabisuna alhaqa bilbatil, kama ilivyokuwa alyahudi wanachanganya haki na batili, kitazama ndani yake kuna haki lakini batili imejificha pale ndani. Lima talbisuna alhaqa bilbatil, Allah aliwafanya itabu na dhambi Mayahudi, hawakuleta batili mahab, kwa sababu wakuletea batili mahab iliyo wazi kabisa na iliyotakata utakataa wewe, atachanganya pale, anakubabaisha wewe, utaona haki iko. Kwani kwani jamani, sikumswalia mtume, kwani kumswalia mtume ni bidaa haramu haifai? Sasa jamani, nataka kumswalia mtume sallallahu alaihi wasallam, utatajiwa kitu hicho, sio? Lakini kuna batili imejificha pale. Kinachokatazwa si kumswalia mtume jamani, hata kuzuru makaburi pia basi haifai, shirki. Anakuletea kitu kinachofanana na nini, na haki, lakini ndani yake kuna batili. Sasa wewe watakiwa uwe na misingi katika dini yako, na misingi watu hukaa kwa kusoma, na miongoni mwa njia ya kusoma ni hizi hapa, tumesoma misingi madhubuti kabisa, lakini na tumeeleza kwa Kiswahili kwa sababu vitabu vimefafanuliwa na mashekhe tofauti tofauti kwa lugha ya Kiarabu. Pige Kiarabu chepesi kabisa, lakini kwa sababu wewe hujui Kiarabu wala huijui misingi, huna khalfia, ikawa ni ngumu kwa kuwe kuelewa haya. Tumesema kwa Kiswahili pia, twangangana twaminyana kuelewishana, lakini pingine pia hujaelewa. Watu wangapi wameelewa? Wanipe mukhtasari wa darasa ya leo. Sasa utaona kwamba ule udhaifu ulionao katika jambo la dini wewe, ukisawari, ukiweza kutasawari darasa hii ukawa umeelewa, umeichukua, hata kesho kutwa ukija tukikuuliza una majibu. Sio sasa hivi, tukoja siku ya kwanza ya pili, ukale wali, ukale chapati, mabiriani, huku kimaliza ulale, uamke tena hivyo hivyo, baada ya siku tatu uje kuuliza kama unalo hata moja, yote imekuwa na biriani, ujue wewe uko katika hali mbaya katika dini. Sawa, dini yako iko hatarini. Leo uko hapa unaweza kujihengahenga ukauliza ukafafanuliwa, kesho uko mahali kwingine. Ndio maana unatakiwa usome, na kusoma kuna viwango, na kwenda mpaka unafika kwenye kiwango sasa. Hivi vitu vikisitaji tu wewe ushaelewa, waongeza mambo mengine juu yake, na hiyo ndio akili, sio hiyo? Ndio hapo sasa mtu anasifia kwamba huyu ana akili iliyo sawa sawa, moyo wake huyu ni mkubwa wa kiutu uzima, ana moyo wa kitoto.
sawa, moyo unaweza kubeba ilmu, nikisema neno basi na yeye uongeza juu yake katika ufahamu na maarifa, analitanua neno lile. Lakini ikiwa bado waminyana pale kwanza pale kakusudia nini vile, hujaelewa mara limekuja nyingine, limefuta ile kwanza ilijipe walifikiria halijaisha lingine limekuja, bado moyo wako ni dhaifu sana katika kubeba ilmu. Lakini moyo unatanuka katika ilmu, kila ukiutanua nao watanuka katika ilmu, kila unavyojiongezea ndivyo unavyokuwa mkubwa zaidi, na ufahamu wako na maarifa yanakuwa ni makubwa zaidi. La, hakuna kitu kikubwa kama maarifatullahi tabaraka wa taala. Kama moyo kuwa una maarifa juu ya Allah subhanahu wa taala, qul hal yastawi alladhina ya'lamun walladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab, waambia hawalingani sawa wale ambao wanajua. Wanajua nini? Wanamjua Allah subhanahu wa ta'ala bi asma'ihi wa sifatihi, wanamjua mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, wanayojua sheria ya Allah jalla wa ala na dini yake. Hawa hawawezi kulingana sawa na wale ambao hawajui. Watakao waidhika na maneno haya ni wale ambao wana akili. Umefahamu? Nimesema maneno haya baada ya kwa munasaba wa darasa hii, ili uipate kujihukumu wewe mwenyewe. Je, moyo wako na akili yako yaweza kubeba, yabeba misingi hii? Na katika vitabu vya mwanzo, katika misingi ya mambo ya misingi ni hiki. Sheikh ameandika kitabu cha mwanzo, wewe jengwa vitabu vya Ibni Taymiyyah au Ibnul Qayyim na wanaochona waliotangulia, ingekuwaje? Maneno ya Ibni Taymiyyah hayako sahali katika kuyafahamu, ameandika kwa lugha za watu wakati ule. Sasa hiki ni kitabu cha mwanzo kabisa katika qawaid za asma wa sifat, bado wewe akili yako haina uwezo wa kubeba. Unatakiwa ujitafakari vizuri kabisa, una mpango gani katika jambo hili, sawa? Kwa hiyo tunatakiwa tujitahidi kwenye kusoma na kufuatilia masuala ya ilmu, na nyoyo zetu kuziweka faragha katika jambo la ilmu. Tutafanikiwa tukifanya hivyo biidhnillah. Kinyume cha hivyo, fa'alam anna al-baba masdud, mlango umefungwa, huwezi kupita. Wewe fahamu hivyo, wewe moyo uwe kifaragha na utoe juhudi katika kufahamu na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala akuruzuku ilmu, akuruzuku fahamu, akupe fiqhi katika dini yake subhanahu wa ta'ala. Wallahu ta'ala a'la wa a'la. Hapa limekuja swali kwamba tuelezee masala ayati za mutashabihat. Hili jambo tushai kulieleza sisi katika durusi zilizopita tafsiri ya Qur'an katika siku zilizopita, lakini ikifika munasaba wake insha Allah tutakuja kueleza. Je, katika Qur'an ziko aya hizo? Ziko vipi? Maana yake nini aya hii? Tutakuja kueleza insha Allah, lakini tushai kueleza kwenye tafsiri ya surat Ali Imran. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك